أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معشر الإخوة تنندليه على تفسير يا آية كتك سورة البقرة 124 قول الحق سبحانه وتعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين آية هي تميز كيفسيري kuanzia majuma kadhaa yaliyopita au wiki kadhaa zilizopita na mpaka tumefika katika wiki ya jana ambayo tulisimama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inni ja'iluka lin-nasi imaman tukaeleza na kufafanua maana ya tamko la imaman lilivyokuja katika aya hii na yale ambayo wanazuoni wameyataja yanayofungamana na tafsiri ya hili neno kabla tujasongea mbele kuna swala hapa la moja katika ndugu zetu waliohudhuria ambao nafikiri wana walikuwa na sisi katika hizi durusi kwa hakika ni maswala mawili au karatasi mbili maswala ni zaidi ya mawili na kuna swala moja ambalo linafungamana na darasa hii au mada hii ambayo tutaizungumzia nalo ni swala hili ambalo nitalisoma kwa mukhtasari ingawa kumeandikwa maneno marefu hili swala lingine hapa la ndugu letu ambaye ameuliza tutaliweka baadaye inshallah kwa sababu halifungamani moja kwa moja na mada hii tulionao ya tafsir katika maudhui ya Ibrahim alayhi salam hapa kuna masuala mengine kwa hivyo inshallah taala iwapo kutatokea nafasi katika darasa ya leo na nataraji inshallah pengine tutakuwa na wasaa au fursa sababu pengine darasa ya leo tutaweza itaweza kuwa ni fupi kiasi fulani kabla hatujaingia katika aya inayofuata wa idh qala ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan وارزق اهله من الثمرات من امن منهم بالله واليوم الاخر فلهو قبل ان تفungua تفسير الايه هي تتوند ان شاء الله تكتوى نفاسي كذا يا مصالي تكيانزا مع مصالي هيا ambayo pengine hayahusiki na mada lakini aula zaidi tuchukue maswali yanayohusiana na mada halafu tukiwa na wasaa wa ziada tutachukua haya masala mengine ndugu yetu hapa katika swala hili auliza au ananukulu kwa hakika ananukulu hapa nafikiri na kusema ya kwamba amesikia baadhi ya watu wakisema ya kwamba huyu Azar ambaye ametajwa katika Qur'ani tukufu kwa jina la babake Adam wa idh qala ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha na aya nyingi ndani ya Qur'ani tunaona waziwazi kwa Ibrahim alayhi salam anamuita yule Azar kuwa ni babake katika surati Maryam imekuja zaidi ya mara tatu au zaidi mara nne ya abati ya abati ya abati sasa ananukulu hapa kwa kusema ya kwamba amesikia baadhi ya watu wakisema ya kuwa huyu Azar hakuwa ni babake bali alikuwa ni ami yake yani ndugu yake babake sasa anasema inajulikana au ilikuwa inatumika kwa Waarabu wakati ule wa zamani wa nyuma ya kwamba baba inatumika kwa pahala pa ami sasa swali lake hapa katika waraka huu ambao ameuleta swala lake ni kuuliza ni kuwa je akiwa Azara si babake badala babake ni nani naomba ufahamu zaidi asema sasa ikiwa babake si Adam si Azar babake akiwa si Azar babake Adam sasa babake ni nani sasa nafikiri swala hili ndugu yetu huyu aliuliza hili swala nafikiri swala hili au la zaidi wa kumuliza ni yule aliyedai kwamba Azar si babake ndiye anayefaa kuulizwa kwa sababu Qur'ani inasema kwa Azar ni babake Adam sasa yule anayesema kwa Azar si babake Adam si babake Ibrahim asante Azar si babake Ibrahim alayhi salam ndiye anayetakiwa kuleta ushahidi na dalili kwa sababu matamshi ya Qur'ani yameteremka kwa lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiarabu unaposema tamko la baba ukimuuliza mtoto babako nani katika lugha ya Kiarabu man abuk akili ya mtoto anayefahamu lugha ya Kiarabu au mwarabu yoyote akili yake haiwezi kwenda kwa ami yake akili yake itakwenda kwa babake na atajua kuwa wewe umuuliza babake sasa akikujibu ami yake wewe mwenyewe utashtuka utamwambia mimi ninakuuliza babako au ukimwambia au akikujibu jina la
la ami yake, wewe utakataa yale ile jawabu, utamwambia mimi ninakuuliza babako, sikuuliza ami yako. Kwa hivyo katika matumizi ya lugha ya Kiarabu kuna jambo ambalo linajulikana, somo ambalo linajulikana katika masaili ya usul na katika masaili ya misingi ya ilmu za mbalimbali, hasa katika ilmu ya usul al-fiqh, kuna kitu ambacho kinaitwa dalalatul alfaz, dalalatu al-alfaz, ambayo inajulikana kwa jina lingine tafsiru nusus. Sasa katika hii mada ya dalalatul alfaz, wanasema wanazuoni ya kwamba tamko lolote lina thalathatu lina thalathu haqaiq, thalathu haqaiq. Tamko lolote linapokuja katika matumizi ya lugha ya Kiarabu lina thalathu haqaiq. Alhaqiqa alula inaitwa alhaqiqa lughawiyya, alhaqiqa athaniya alhaqiqa shar'iyya, alhaqiqa athalitha alhaqiqa alurfiyya. Sasa kila tamko unapoliona katika linapotumika katika nas yoyote, tamko lile huwa halitoki nje ya daira tatu au nje ya misingi mitatu. Msingi wa kwanza, iwe lile tamko limetumika kutumia haqiqa lughawiyya. Haqiqa lughawiyya ni kwamba lile tamko limekusudiwa kwa lugha ya Kiarabu, sababu ndio lugha iliyotumika tamko lile kwa lugha ile. Hii inaitwa haqiqa lughawiyya. Mathalan, tukisema sasa hivi nikisema tamko la asad, au nikitumia tamko shams, au nikisema qamar, kila mmoja anaelewa kwamba haya matamko kwa katika lugha ya Kiarabu yanatumika kumaanisha jambo gani. Asad ni mnyama ambaye ni hayawano muftaris, shams ni ile sayari ambayo inaumulika wakati wa mchana na kutoa mwangaza, na qamar ni ile sayari ambayo usiku inaumulika na kutoa mwangaza. Hizi ni haqaiq lughawiyya. Sasa hakuna mtu aweza kuja kukwambia shams hapa au pahala fulani yamaanisha qamar, na qamar yamaanisha asad, asad yamaanisha shams. Maneno kama haya haiwezi kukubalika, kwa sababu katika misingi ya lugha ya Kiarabu haya matamshi yamewekwa na Waarabu kumaanisha matamshi haya, al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bil-wad'i. Katika hakika ya pili ni hakika shar'ia. Hakika shar'ia ni pale ambapo tamko au lafdhi linatumika kwa utumizi wa lugha ya kisheria. Sasa tunapata faida nyingine ya pili, kuna matumizi ya tamko katika lugha ya Kiarabu na tuna matumizi ya tamko katika lugha ya kisheria. Tukitumia kwa mfano mathalan tamko la sala, sala katika lugha ya Kiarabu ukija katika hakika lughawiyya, sala maana yake ni dua. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha wa salli alayhim. Salli alayhim maana ud'u lahum, waombe. Kwa hivyo sala bi maana dua, hii ni hakika lughawiyya. Ukija katika msingi wa pili, hakika shar'ia, sala bi maana hiya al-ibada al-ma'rufa al-muftataha bit-takbir wal-mukhtatama bit-taslim. Ni ile ibada inayojulikana, hii ambayo tunajua, ambayo inaanza kwa takbiratul ihram na kumalizika kwa salam, hii inaitwa hakika shar'ia. Sasa ukisoma katika nusus za shar'i, kwa mfano unasoma salatu subhi rak'atan, sasa hii sala katika tamko hili au katika maneno haya, hili tamko la sala limetumika kwa hakika shar'ia au lughawiyya? Hakika shar'ia. Halafu tuna hakika urfia. Hakika urfia ni hakika ambayo inatumika na watu wa istilah muayyan, yani wataalamu wa fani maalum. Wataalamu wa fani maalum wanatumia matamko maalum katika fani yao. Nikisema leo mathalan tamko la hadith, hadith maana yake ni habari, hadith maana yake al-khabar. Waweza kumwambia mtu yote, jana ana sami'tu hadithan, jana nilisikia hadith, au kumweleza ni hadith gani. Sasa ukisema neno hadith, inaeleweka kwa mtu yote kwamba ni khabar, lakini katika matamshi na lafzi na matumizi ya istilah ahli alhadith, wanazuoni wa ilmu ya hadith wanatumia tamko la hadith kwa maana makhsus, ambayo wanasema wa ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifa. Hii ni hadith katika matamshi na katika matumizi ya ahli alhadith au ulama alhadith, inaitwa istilah. Hii inaitwa hakika urfia. Hakika urfia imegawanyika mara mbili, hakika urfia amma na hakika urfia khasa. Sasa tukishajua maneno haya, ayu alikhwa, tunapoona tamko la ab katika lugha ya Kiarabu, moja kwa moja tamko hili linatumika katika hakika lughawiyya. Na hakika lughawiyya inasema kwamba ab maana yake ni baba mzazi aliyemzaa yule mtoto. Sasa pindi anapokuja mtu kudai kwamba hapa hii Adam hii Azar haimaanishi babake Ibrahim alayhi salam, bali ni ammi yake,
inabidi asimamishe hoja na dalili ya kuondosha tamko lile kutoka kwenye hakika lughawia ila hakika majazia. Hakika ambayo ni lughawia inatumika, aseme hii hapa ni majazi, majazi ya kilugha kwa sababu imekuja ab, lakini si ab hapa, inamaanisha am. Dalili iko wapi? Sasa kulingana na huyu aliyenukulu tamko hili, maneno haya na swala hili, ametoa dalili yule aliyesema maneno haya. Dalili yake asema wamesema kuwa afwan, kwa sababu haiwezekani kuwa mtume babake awe ni kafiri. Hii inaitwa ta'lil. Hii inaitwa ta'lil, laysa bidalil, huwa ta'lil. Ukianza kusema kwa sababu, unaanza kutoa ta'lil. Kwa hivyo ta'lil hapa inasema kuwa kwa sababu haiwezekani mtume babake kuwa ni kafiri. Mtume yote haiwezekani babake awe ni kafiri. Wanazuoni wanasema kwa ta'lilat kama hizi, wanasema hadha ta'lilun alil. Hadha ta'lilun alil. Hii ta'lil yenyewe ina ugonjwa. Haisimami kulingana na misingi ya kidini wala kimisingi ya kielimu. Tuelewane vizuri ikhwan. Na sababu kubwa ya hawa waliosema maneno haya, asli ya maneno haya ikhwan, asli yake, wacha niwatajie kwa ufupi kabisa. Asli ya maneno haya ayuwal ikhwa, iliwapelekea baadhi ya watu kusema kuwa Azar si babake Adam, ni hami yake ndani ya Qur'ani. Asli yake inatokamana na ile khilaf iliyosimama kati ya wanazuoni kuhusu wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataingia peponi au wataingia motoni. Sasa kwa sababu kuna hadith inayozungumzia masala haya kwamba Mtume alayhi wasallam, fi baadhi ya hadith inayosema abi au abuka wa abi fi nar, au na hadith zingine kama hizi, wale wanazuoni wakaleta ta'wil ya hili tamko la abuk wa abi finnar, wakasema abi finnar hapa inamaanisha ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wala si babake. Sasa ikabidi hizi ab zote ndani ya Qur'ani pia ifuate ta'wil kama hizo, ya kwamba anayekusudiwa hapa bi kalimati al-ab au bi lafdhi al-ab huwa al-am. Lakini kama nilivyowaambia ayu al-ikhwa, hatutaki kuwapeleka katika masala ya wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni masala marefu na ni masala ambayo wamezungumza wanazuoni maneno marefu katika masala haya, na kila mwanachuoni amesimama na dalili yake. Si wakati wake leo kwa hakika, maqam au fursa hii ambayo tulionayo ni fupi, walakin bi ikhtisar, hii iliyokuja katika hili swala ya kwamba Ibrahim alayhi salam babake huyu hakuwa Azar bali alikuwa huyu ni hami yake, maneno haya au hoja au afwa si hoja, madai haya yanahitaji dalili, madai haya yanahitaji dalili, bali lafzi ya Qur'ani iliyo wazi na lugha ya Kiarabu ambayo imeteremka kwa lugha hiyo Qur'ani tukufu, bilisanin arabiyin mubin, inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Hii Qur'ani iliyoteremka kwa lugha ya Kiarabu inatufahamisha kuwa ab maana yake ni baba mzazi. Sasa yoyote anayedai madai mengine kinyume na haya, inakuwa haya masala yanatoka katika misingi ya kilugha na misingi ya kielimu. Inabidi kusimame dalili ya kutosha na dalili nzito. Dalili hii iliyotajwa au ta'lil hii iliyotajwa hapa ni ta'lil alil, haisimami kwa sababu ni katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine kufanya baadhi ya wale wanaohusika na baadhi ya mitume wakawa si waislamu, na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna jambo la ajabu wala hakuna jambo ambalo haliwezekani. Nuh alayhi salam naye ni mtume, awwalur rusul, mtume wa kwanza aliyetumilizwa na sheria na balagh na risala, na kadhalika mtume wa kwanza ambaye katika orodha ya ulul azmi minar rusul akapewa mtihani kwamba katika jamii yake akawa mtoto wake ni kafir, hakumfuata bali hakuwa mtoto wake peke yake, man kadhalik zawjatu, wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihi fa khanatahuma. Kwa hivyo haya zote haya ayu alikhwa, haya yote yanarudi katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna masala ya kuwa itawezekana vipi au itakuwaje mtume mkewe awe kafiri au mtume watoto wake wawe makafiri au mmoja katika watoto wake wawe kafiri au mzazi wake au kadha. Yote hii ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Hatuwezi kumuliza Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ukamfanya babake Ibrahim Azar kuwa kafiri, kwa nini ukamfanya babake fulani kuwa kafiri,
kwa nini ukamfanya mtoto wa Nuh alayhi salam kuwa ni kafiri? Limadha la yusal amma yafhal Nuh alayhi salam, Nuh awwalur rusul ulul azmi minar rusul, alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mola wake, Rabb ulisema kwamba utaniokoa mimi na watu wangu, kwa hivyo mtoto wangu innabni min ahli, mtoto wangu katika ahli yangu, wa inna wa'daka alhaq, na wewe wa'di yako ahadi yako ni ukweli. Amwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa heshima na adabu amuokolee mtoto wake yule aliyemaasi, yule aliyemwambia babake, alimjibu akamwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, babake amwambia la asima alyawma min amri la illa man rahim wa hala bainahuma fakana min almughraqin, huyu mtoto akaangamia. Sasa wakati Nuh ajua kwamba haya mambo yatakayokuja, hii balaa itakayoshuka, hakuna atakayesalimika, akamwambia Mola wake innabni min ahli, mtoto wangu katika ahli yangu, wa inna wa'daka alhaq, na wewe ahadi yako ni ya kweli. Mnajua ahadi gani ya ikhwan? Ayu ahadi ha? Sasa tusome ile aya la Badr Munir, inasemaje ile aya? Alipoambia Nuh ingie katika safina wewe na sio watoto wako, ahli, inasemaje aya? Fasluk fiha min kulli zawjayn ithnain wa ahlak. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia kwamba atamuokoa yeye pamoja na wale wanyama aliowataja katika viumbe, min kulli zawjayn ithnain wa ahlak, na ahli yako. Sasa Nuh alayhi salam akaona kwamba tamko hili la ahli ni kipengee cha kupitia ili amuingize mtoto wake. Kalia hikma ya Nuh alayhi salam. Sasa Nuh alayhi salam yeye akatumia ile tamko la ahli ambalo limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akamwambia wa inna wa'daka al-haq, kwa hivyo wewe ahadi yako ni haki kwamba utaniokoa mimi na ahli yangu. Akamuingiza yule mtoto wake katika ahli. Allah subhanahu wa ta'ala madha ajab? قال انه ليس من اهلك انه عمل غير صالح فلا تسالني ما ليس لك به علم. فايو نوح عليه السلام اكفنيوا عتاب, عتاب يعني نوح عليه السلام اكترمشوا عتاب من الله تبارك وتعالى kwamba hii dua alipoomba mtoto wake aingizwe katika ahli yake ikawa ni dua ambapo sipo pahala pake mpaka Nuh mwenyewe يوم القيامه kama ilivyokuja katika baadhi al-athar baadhi al-ahadith, wakati watu watakapokuwa katika ile heka heka fi ahwali يوم القيامه fi arasati al-qiyama, wanatafuta wanakwenda kwa mtume mmoja baada ya mwingine ili wende wasimamishiwe hisab mpaka wafike kwa mtume sallallahu alayhi wasallam salawatu rabbi wa salamu alayhi, ndipo waseme ana laha. Kabla ya hapo watakwenda kwa miongoni mwa mitume baada ya Adam na fulani, kisha watakuja kwa Nuh. Nuh alayhi salam katika yale mambo ambayo atayakumbuka kwamba aliyafanya sivyo, atamwambia mimi nilileta dua ambayo ilikuwa si pahala pake. Allah subhanahu wa ta'ala kaniambia fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min aljahilin. Mambo mazito ikhwan. Kwa hivyo hii yote ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusianze kufikiria na kuuliza hikma ya Allah azza wa jalla kwa nini au ilikuwaje au inakuwa vipi. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, na yeye ndiye anayejua kila kitu, hikma yake awalan wa akhira zahiran wa batina, hikma yake hatujui nini, ingawa baadhi ya wanazuoni wamejaribu katika kutaja wallahu a'lam baadhi alhikam, ni kuonesha kuwa hata wale watu wema pia wanaweza kupata watu wao wa karibu kuwa dhiddu da'watihim, wakawa kinyume na da'wa yao. Na haya mambo yako au hayako ikhwan, yamo. Waweza kumwona mtu fi albayt, lakini katika pale pale nyumbani, min ahli albayt, watu ambao wengine hawako katika istiqama. Sasa hii ni nauu min madha, nauu min alikhtibar wa nauu min alibtila min Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe utafuata vile wanavyofuata watu wako nyumbani, utasema mimi tunafuata inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun wa inna ala atharihim muqtadun, tutafuata vile wazazi wetu na watu wetu walivyokuwa, au utasimama katika misingi iliyo ya sawa. Hikma hii moja kubwa, ndipo pale wakati mwingine utamwona katika nyumba nzima baba mama ndugu nani anayeswali ni mmoja peke yake, wahid faq yusalli,
Sasa yule mmoja anayeswali pamoja na kwamba yuwahimiza wale wengine, atakiwa asivunjike moyo kuangalia, kiangalia hivi wazazi wake hawaswali, ndugu zake hawaswali, watu hawaswali, ni yeye peke yake yuwaswali. Asije akasema ah basi na mimi kuna haja gani ya kuswali kiwa jamaa nyumbani hawaswali. La, istaqim ala dinik, istaqim ala dinik. Wewe umesimama katika mfumo wa sunna, al-istiqama ala sunnati wa manhaji nabii sallallahu alayhi wasallam wa salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Watu wengine wa nyumbani wote wako katika mambo mengine yasiyofaa, mambo mengine yote yasiyofaa, wote pale nyumbani, min abadatil qubur, watu wanaokwenda makaburini tena wana siku zao hasa, wakwambia twenzetu bwana, twenzetu. Wewe ukabakia katika istiqama kwamba hakuna kinachoabudiwa si wallah tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni moja katika baadhi ya zile yani hikam ambazo wanazoona mstari. Nafikiri swala hili liko wazi, ayu alikhwa. Tayeb, ingawa kumekuja swala lingine sasa hivi hapa ni baadhi ya ikhwa la kwamba je, hii azar ni jina lake au si jina lake. Haya masuala mengine kadhalika baadhi ya ulama wameyazungumzia. Kwa wale wanaotaka maelezo haya zaidi, kurudi katika kwamba hili ni jina lake au si jina lake, azar ni jina la babake au lilikuwa ni laqab au ni kama jina la kubandika, haya masuala wameyazungumza wanazuoni kadhalika sisi kwa yake ile wa ikhwan kuyazungumzia masuala haya kwa kirefu, kwa sababu hakuna faida kubwa ndani yake, haina faida kubwa ndani yake. Lakini kwa yule anayetaka maelezo haya kwa kirefu, arudi katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir. Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, ameyafafanua masuala haya kwa kirefu, masuala ya azar ni jina la ni jina lake au si jina lake, kisha kaleta hizi khilaf za wanazuoni kwamba ni babake au si babake, na kafanya na tarjih. An-Nawawi Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika Al-Bidaya wa Nihaya, walakin la yatawaqqaf ala dhalika kabiru faida, hakuna faida kubwa katika masuala ya kujua babake hasa alikuwa aitwa nani. La, hata Qur'ani yenyewe haikuzama katika masuala kama hayo. Unakuta mara nyingi Qur'ani haisimami katika masuala ya majina. Qur'ani inasimama katika ibra. Ibra iliyoko hapa ni baba hakuwa Muislamu, baba alikuwa mushrik. Yeye ndiye anayechonga yale masanamu, anayauza yale masanamu na anayesimamia masanamu. Akamwambia mwanawe, baada ya kuwa mwanawe anamfanyia da'wa, amwambia mwanawe, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Hii ndio ibra. Ibra ni kuwa babake Ibrahim alayhi salam جحد دعوه التوحيد وعاند دعوه التوحيد وكفر بالله عز وجل واستمر على كفره وشركه. هي دي عبره. اما قضيه هل ازر كان اسمه او غير اسمه وهل هذا كان لقبا او كذا، هذا ما يتعلق عليه كبير كبير فائده. تني مبهله اخوان كتابه درسها يا اليوم تمالize halafu tuje katika masala mengine kama tulivyoambia pengine tutafungua fursa kidogo ya masala ikiwa wakati utaruhusu. Tuko katika kauli Allah tabaraka wa taala, qala inni ja'iluka linasi imaman. Allah subhanahu wa taala akamwambia Ibrahim alayhi salam, inni ja'iluka linasi imaman. Tukafafanua katika darasa iliyopita maana ya imaman, tukasema kwamba imaman inakuja katika Qur'ani tukufu lafzi hii ya imam au aima kwa maana ngapi ikhwan? Khamsa maani au khamsa wujuh. Tukazibainisha katika darasa iliyopita, tunachunga wakati, hakuna fursa ya kuzirudia tena mara ya pili. Kwa wale waliokuweko bila shaka watakuwa wanakumbuka zile khamsa maani za kalimat imam. Tukasema imam inakuja kwa lafzi ya al-muqtada bihi au kwa lafzi au bimaana ism akhar litawra wa kadhalik ghairiha min hadhihi al-maani. Jambo ambalo tunakamilisha leo ya ikhwan ni swala muhimu ambalo bado linafungamana katika hili ya tamko au katika hii sehemu ya aya, inni ja'iluka linasi imaman. Katika maisha yetu sisi waislamu duniani, wale wanaofanya kazi mathalan, kwanza tupige mfano wa kidunia na mfano wa kilimwengu yapate masuala haya kwa wazi, alafu turudi katika Qur'ani tukufu, walillahi almathalu alala. Wale wanaofanya kazi katika waajiriwa katika kampuni, kwenye kazi za serikali, katika military, kwenye jeshi, katika ofisi mbalimbali na hali kadhalika, baada ya muda fulani, pengine mwaka, miaka miwili au miaka mitatu, kuna kitu ambacho kinaitwa evaluation kwa lugha ya human resource. Wale wanaojua wanaofahamu mambo ya human resource, inaitwa appraisal. Appraisal ni kule kumwangalia yule mfanyikazi
kile ule muda aliyofanya kazi amefanya kazi namna gani, anakuwa evaluated, anafanywa taqyim, anakuwa evaluated kulingana na maayir fulani na misingi fulani. Haya, huyu amefanya kazi, hebu tuangalie kuja kwake kazini kulikuwaje, time yake ya kuhudhuria ilikuwa ni namna gani, alikuja kija kwa wakati au alikuwa akija kuchelewa chelewa, na hal kana muwadhiban fi amali au la, ni katika wale wa kuja na kugonga alafu yatoroka akiwa bosi hayuko, yule mtajiri hayuko, au walikuwa ni watu ambao anakaa paka jioni, hajali yeye yuko mwenye mali au hayuko, manake yeye ana muraqaba wa Allah subhanahu wa ta'ala, pengine mathalan na mambo mengine kama haya. Ikhwan, sasa ikifika wakati wa appraisal, wakati wa kufanya taqyim na evaluation, unaitwa yule mwajiriwa, alafu anaambiwa sasa wewe ulikuwa ukifanya kazi hapa kwa miaka mitano au miaka saba au miaka mitatu, na tumefurahi sana sisi na kazi yako. Kwa hivyo sasa unapewa tunu, na miongoni mwa tunu ambazo maarufu anapewa yule mwajiriwa mfanyikazi, anapewa kitu ambacho kinaitwa tarqiya, yani promotion. Unapewa tarqiya, promotion, au unapewa tunu fulani, au unapewa position fulani, au unapewa madaraka fulani, na mambo mengine kama haya, mbali na zawadi zingine, pengine labda bonus, mambo kama haya. Huu ni mfano wa kilimwengu, ikhwan. Huu ni mfano wa kilimwengu. Sasa angalia furaha anayokuwa nayo mfanyikazi wakati akiwa kazini na akapewa promotion kuanzia kutoka kwenye karani wa kawaida, akapewa promotion akawa mpaka manager, au akawa supervisor, au kutoka manager akawa mpaka general manager, au kutoka kwenye general manager akapandishwa akawa managing director, au akawa CEO. Hizi ni positions za kidunia. Tuelewana vizuri ikhwan. Furaha kubwa mwanadamu anakuwa nayo pale pale ile barua ile aliyopewa, ataipiga picha, snap, inaitwaje vile, snapshot, naam, alafu itakuwa kwenye profile yake ya simu, iweke kwenye Instagram, ingie kwenye Facebook, iende kwenye WhatsApp, mpaka watu wote pale, kisha ataletewa mabruk, mabruk, mashallah, congratulations, mabruk, congratulations, na yeye thank you, thank you, thank you, thank you. Ni kweli maskweli ikhwan? Hii ni dunia, hii ni dunia, hakadha ad-dunia. Na hapana ubaya bila shaka mwanadamu kufurahi na kuona raha kupata position kama hizi kubwa kubwa, kwa sababu hii katika lugha ya kidunia inaitwa mukafaa, mukafaa kwa amali nzuri ambayo mtu amefanya. Mwanafunzi kadhalika ambaye amefanya bidii, amesoma kwa bidii, mwisho baada ya kufanya mtihani pengine wa kitaifa au mtihani baada ya marhala fulani, amemaliza, anapata grade nzuri. Akipata ile grade nzuri anakuwa na furaha, watu wote wanasherekea ile yale matokeo yake. Hadi hii dunia. Sasa tuje katika mizan na mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya ni mambo ya kimaumbile, na Allah azza wa jalla anajua kwamba maumbile aliyomumba nayo mwanadamu, mtu akifanya mambo kama haya mazuri, la budda an yukafa, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiu. Sasa aliyesema maneno haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhiya ilay, lianahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah azza wa jalla tayari ashatupa mfumo huu ndani ya Qur'ani aliposema fi surati ar-Rahman, wa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan feehinna qasiratu at-tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Akashuka akashuka mwisho akasema hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, je kuna jazaa ya ihsan isipokuwa ihsan? Kwa hivyo anayekufanyia mema, anayefanya mazuri, hapana shaka kwamba lazima na wewe vizuri kumlipe mazuri. Sasa hii ibara ya ikhwan, qala inni ja'iluka linnasi imaman, izingatie vizuri, ni ibara ambayo inashuka kwa Ibrahim alayhi salam ala sabili madha, ala sabili almukafaa. Hii ni mukafaa anapewa Ibrahim alayhi salam. Mukafaa kutoka kwa nini au kutokana na jambo gani? Mukafaa kutokamana na aya inayopita nyuma, wa idhi bitala ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, mtihani alipewa kapita, mitihani si moja, mitihani ibtilaat, ibtila baada ibtila baada ibtila, tumezungumza haya katika darasa iliyopita. Sasa inakuja mukafaa anapewa Ibrahim alayhi salam, aambiwa inni ja'iluka linnasi imaman,
iko tunu ambayo mwanadamu aweza kuipata katika ulimwengu huu zaidi ya maneno haya anapoambiwa na Allah jalla jalalu inni ja'iluka linnasi imaman aljawab la. Sasa tusimame hapa katika tamko hili ikhwan ili tupate faida zaidi katika Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amemwambia Ibrahim mtume wake alayhi salam inni ja'iluka linnasi imaman. Maneno haya ameyafafanua katika sura nyingine yako ambayo inafafanua zaidi na inaeleza zaidi zawadi alizopewa Ibrahim alayhi salam, mukafaa aliyopewa Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo tunakwenda moja kwa moja sasa mpaka katika surati An-Nahl safha ya mwisho aya 120 kwenda mbele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ماذا قال في سوره النحل ان ابراهيم كان امه. sasa kwanza tusikize haya maneno kwa vizuri ikhwan kwa makini. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kueleza awsaf wasf ya ibrahim alayhi salam. Tusikize kwa makini kwanza ان ابراهيم كان امه, tunahesabu pamoja ummatan. Halafu ya pili qanitan lillah. Ya tatu hanifan. Yanne walam yaku minal mushrikin, walam yaku bila nun, walam yaku minal mushrikin. Ya tano shakiran li an'umi. Hizi ni sifa za Ibrahim alayhi salam. Sasa baada ya kutaja hizi sifa tano za Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo anaanza kutaja mukafaa. Mukafaa wa Ibrahim alayhi salam. Sifa ni tano na mukafaa ni ngapi? Tuzihesabu mukafaa pia sasa. Ijtaba ya kwanza wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fi dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Imekwisha? Ishakwisha au haijakwisha kwani? La, haijaisha bado. Moja, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Kwa hivyo hizi ni ngapi? Hizi ni mukafaa tano. Mukafaa tano zimekuja mukabil wasfu tano. Wanazuoni wanasema khamsan bi khams, khamsan bi khams. Sasa haya maneno ambayo hapa yametajwa, ingawa kwa mukhtasar kama anwani umepewa, qala inni ja'iluka linnasi imaman, maelezo yake, detail zake ziko kule kwenye surati An-Nahl. Ishtabah wa hadahu ila siratin mustaqim وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. هذه ni mukafaa tano zinatokamana na zile wasfu tano alizokuwa nazo Ibrahim alayhi salam. Annahu kana umma, alikuwa umma. Ma maana umma? Shakhs wahid alladhi yajma'u jami'a khisal alkhair, mtu mmoja aliyekusanya khisal alkhair zote anazo yeye, huyo aitwa umma. Moja katika maana ya umma katika Qur'ani, si wakati wake, pengine wakati hautoshi kuelezea maana ya umma ndani ya Qur'ani, inakuja kwa maana mbalimbali. Moja katika maana ya umma ni mtu mmoja aitwa umma, idha jamaa khisal alkhairi fi, anapokusanya zile khisal alkhair. Na Ibrahim alayhi salam alizikusanya zile khisal alkhair zote zikawa kwake, kama tulivyosoma katika tafsiri iliyopita kule nyuma, alikuwa na khisal alkhair chungu nzima, ukataja wanazuoni katika salafu salih. Hata Qur'ani pia imeeleza baadhi ya khisal alkhair. Kwa mfano Qur'ani inasema inna ibrahima inna ibrahima la halimun awahun munib. Hizi sifa tatu, halim, awah, munib, pamoja na sifa zingine nyingi ambazo Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea ndani yake. Innahu kana min almuhsinin, inna wadhkur fi kitabi ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Zote hizi ni awsaf za Ibrahim alayhi salam, zimekusanyika kwa mtu mmoja akaitwa umma. Qanitan lillah, qanitan katika Qur'ani inakuja kwa maana mbalimbali. Katika hii aya maana yake ni muti'an na khashi'an. Qanitan lillah ay muti'an lillah wa khashi'an lillah wa lam muqanitan lillahi hanifan. Hanifan inatokamana na neno hanaf, na hanaf katika lugha ya Kiarabu wanazuoni wanasema hanaf huwa almailu min ad-dalal ila al-istiqama, ni pale mwanadamu kupendukia kutoka kwenye barabara ya dalal kuelekea katika barabara ya istiqama.
kutoka kwenye barabara ya kupotoka ya batil kuelekea barabara ya haq. Hii inaitwa hanaf. Alhanafu masdar, ismu fa'il hanifan. Alhanaf inakuwa ni masdar. Kinyume cha kuelekea kutoka kwenye barabara ya dhalal kuelekea barabara ya istiqama na haq, kinyume chake inakuwaje? Kinyume chake ikhwan, almail min ad-dhalal ila al-haq wa ila as-sawab inaitwa al-hanafu katika lugha ya Kiarabu kwa ha. Kinyume chake almail min al-istiqama ila ad-dhalal, ukatoka kwenye sawab ukaenda kwenye upotofu, ukatoka kwenye haki ukarudi kwenye batil. Hii katika lugha ya Kiarabu inaitwa al-janaf. Sasa tuna matamshi mawili, tuna al-hanafu tuna na al-janafu. Ondoa ha weka jim, inakuwa ni aksi yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye suratul baqara, faman khafa min musin janafan. Janafan al-janaf huwa al-mail min as-sawabi ila al-khata, al-mail min al-haq ila al-dalal. Hii ni janaf. Wa amma al-mail min al-haq min al-dalal ila al-haq, hadha huwa al-hanaf. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu Ibrahim kwamba alikuwa ni hanifan. Hanifan maana yake alikuwa hakuelekea katika mila yoyote ambayo imepotoka. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan. Ish maana hanifan? Ay mailan an hadhihi al-adyan. Alikuwa ametoka katika hizi dini mbili ambazo zimepotoka. Yahudia imepotoka, Nasrania imepotoka. Manasara wakadai kwamba Ibrahim ni wao. Ibrahim wanasema walidai hasa, wakasema Ibrahim kana Nasrania. Mayahudi na wao wakasema Ibrahim kana Yahudian. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya ya kuwakosoa na aya ya kuwarekebisha. Akawaambia Ibrahim hakuelekea katika Uyahudi wala hakuelekea katika Unasara, alikuwa hanifan. Mailan anil haqi ila sawab. Kisha akasema walam yakun minal mushrikin, hakuwa katika mushrikina. Sifa ya tano ya mwisho, shakira li an'umi, alikuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala zote. Sasa inakuja hizi aya tano mambo matano katika aya zinazofuata kuelezea mukafaa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimtunuku nazo Ibrahim alayhi salam. Ishtabah, kwanza ishtabahu bi maana istafa, alimchagua istafa wa ikhtara, alimchagua rabbuna tabaraka wa taala istafahu wa ikhtarahu min bain alkhalaiq, akampa risala na akampa nubuwa. Hadha maana ishtibah. Kisha anasema wa hadahu ila siratin mustaqim, na kumuongoza Allah subhanahu wa taala Ibrahim alayhi salam kwenda katika njia iliyo ya sawa. Ndio maana akawa hanifan, kwa sababu ameelekea katika njia ya sawa kutokana na kuwa Allah jalla jalalu huwa alladhi madha huwa alladhi hada. Yeye mwenyewe Ibrahim anatambua maneno haya na anayajua. Anasema katika surati As-Safat, alladhi khalaqani fahuwa, katika surati Shuara, ahsan, alladhi khalaqani fahuwa yahdi. Kwa hivyo anatambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba ndiye yeye ambaye anamlekeza katika njia ya hidayah na njia ya sawa. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Kisha dhamir inageuka kutoka kwenye dhamirul ghaib inakuja katika dhamir al-hadir. Inasema wa atainahu fi dunya hasana, na tukampa katika dunia hii hasana, mambo mazuri na mambo mema. Hii hasana aliyopewa Ibrahim alayhi salam, wanazuoni wakataja tafsiri mbalimbali. Miongoni mwa tafsiri ambazo wanazuoni wengi wamezitaja kwa wingi katika tafsiri zao, na nayo ni tafsiri ya sawa, pamoja na kuwa zile tafsiri zingine pia zinasimama katika tafsiri hii. Moja katika tafsiri ya atainahu fi dunya hasana, wanazuoni wanasema huwa athanaul hasan wal jamil, baada ya Ibrahim kuondoka. Kwa hivyo atainahu fi dunya hasana, yani atainahu athanaul hasan baada mauti, tumempa Ibrahim alayhi salam utajo mzuri baada ya kuondoka kwake ulimwenguni. Baada ya kuondoka kwake ulimwenguni, Ibrahim alayhi salam Allah akampa zawadi ya kuwa anaendelea kutajwa kwa vizuri. Ndio maana Mayahudi waliokuja baada ya Ibrahim alayhi salam wakatamani kuwa Ibrahim alikuwa ni Myahudi, wakamleta katika Uyahudi. Manasara pia wakamvuta kwao, wakasema Ibrahim alikuwa ni Mnasara, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akakataa maneno haya na kuyapinga.
na kila taifa mpaka wale Makuraish kadhalika walimtambua Ibrahim alayhi salam mpaka katika Uislamu. Sisi pia Waislamu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukaamrishwa tumtambue Ibrahim alayhi salam na tumfuate. Ndipo inakuja aya inasema thumma auhayna ilayka anittabi' millata ibrahima hanifan. Kwa hivyo hii yote ni katika kutambua utajo wa Ibrahim alayhi salam baada kufa kwake utajo ule ubakie na kuendelea. Ndio maana ikhwan katika fadhila hii kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomtunuku nayo Ibrahim alayhi salam mpaka leo katika swala zetu, sahaba tu rasulillah sallallahu alayhi wasallam walipomuuliza mtume alayhi salatu wasalam qad alimna kaifa nusallimu alayk, tushajua namna ya kukusalimia, fa kaifa nusalli alayk, tukusalie vipi ya rasulullah, alhadith fi sahihain. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia qulu semeni allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim in fil alamin innaka hamidul majid fi muslim. Kwa hivyo hapa katika sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharaf kubwa na manzila kubwa inabakia baada ya Ibrahim alayhi salam kuondoka ulimwenguni, kwa Allah jalla fi ala bado akabakisha jina la Ibrahim alayhi salam yuthna alayhi, Ibrahim alayhi salam yumdah, anatajwa na anatukuzwa jina lake mpaka baada mamate, na qurina ismuhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma'a ismi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa kafahu dhalika sharafan wa manzila wa rif'a. Na yote hii inarudi katika rif'a na manzila na sharaf ya Ibrahim alayhi salam. Takuja katika hii. Kwa hivyo ikhwan, hii ni kumaanisha katika yale mambo mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtunuku nayo Ibrahim alayhi salam, akasema wa atainahu fi dunya hasana. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri nyingine ya atainahu fi dunya hasana, wanazuoni wanasema ni alwaladu salih, alwalad as-salih, awe ni Ismail alayhi salam au awe ni Ishaq alayhi as-salam, wote hawa ni aulad salihin ambao Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika alimtunuku nao Ibrahim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Naam, nuwasil ba'da al-adhan insha Allah. Al-mukafa'a rabi'a katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kutueleza wa atainahu fi dunya hasana, kisha anasema wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yake yeye Ibrahim alayhi salam katika akhira ni miongoni wa wale watu wema, mina salihin. Thumma auhayna ilayka, kisha baada ya hapo tukakuteremshia wahi ya Rasulullah Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi, anittabi' millata Ibrahim hanifan, ufuate milla hii ya Ibrahim ambaye alikuwa ni hanifan, wa ma kana minal mushrikin, wala hawakuwa miongoni mwa wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi awsaf, hizi mukafaa ambazo amepewa Ibrahim alayhi salam, ya ikhwan, suala kubwa la msingi ambalo twafaa tusimame katika suala hili tuzingatie, ndipo tupate ibra, tupate mafunzo na tupate mwelekeo ambao Qur'ani inatuelekeza kulingana na uongofu ambao Allah subhanahu wa ta'ala huu ameuteremsha. Bima nala Ibrahim alayhi salam hadhihi darajat, wa bima nala Ibrahim alayhi salam hadhihi almukafaat, Ibrahim alipata vipi mukafaa hizi, madha amil, madha qaddam, madha faal. Aljawab ikhwan yanhasiru fi amray, jawabu inarudi katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kule Ibrahim alayhi salam kujitolea kwa ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza yale yote ambayo Allah azza subhanahu alimpa na kumtahini kwayo. Jambo la kwanza, na mambo haya tumekwisha kuyaeleza katika durusin madhat. Limebaki jambo la pili. Jambo la pili ambalo Ibrahim kadhalik ameweza kufikia haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, hakutosheka na kutekeleza peke yake. Tuelewane vizuri ikhwan mambo haya.
kwa makini, kwa sababu kuna mafunzo makubwa sana yako katika maneno haya. Ibrahim alayhi salam hakutosheka na kule kutekeleza peke yake, amepewa ibtila akatekeleza, anapewa ibtila anatekeleza, aambiwa idhbah ibnak, chinje mwanao, yatamathal bihadha al-amr, yutabbiq hadha al-amr, aambiwa fanya kadha, ikhtatin, nenda kujitahirisha dhakari yako, anakwenda kujitahirisha dhakari yake, if'al kadha yaf'al, if'al kadha yaf'al, if'al kadha yaf'al, wa huwa yasbir, huko anasubiri juu ya kila aina ya mtihani na kila aina ya awamir. Chukua mkeo Hajar na Ismail mwanao huyu ambaye umemzaa, mpeleke kule kwenye wadi Makka, hakuna mti, hakuna mtu, hakuna kiumbe, hakuna chochote kinachoishi huko, wala maji wala kitu chochote, kawaache huko, thumma rji ila Falastin, kisha rudi Sham, waache kule. Hakuuliza ni waache na nani, hakuuliza wakae na nani kule. Amr min Allah tabaraka wa taala, la budda li Ibrahim an ha an yamtathila bih, an yamtathila bih. Sasa hapo hakusimama hapa Ibrahim alayhi salam peke yake, ikhwan, tuelewane vizuri, hapa kuna masala mazito ambayo tupenda kuyaongeza ili tupate kuwa na bayana nzuri katika masala ya maisha ya Ibrahim alayhi salam, nasi tupate chembe chembe ya ile barabara aliyopita nayo Ibrahim salawatu rabbi wa salamu alayhi, tuelewe pale tunapoambiwa millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim tuifuate. Jambo la pili ambalo Ibrahim amelitekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala akamfikisha katika hizi mukafaati, mbali na kule kutekeleza zile awamir na kujisubirisha na zile ibtilaat, ni addua, ni kuomba. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam, ya ikhwan, si kwamba ametosheka na kutekeleza peke yake, bali alikuwa akiomba. Haya yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Ibrahim salawatu rabbi wa salamu alayhi aliyaomba. Alisemaje? Tunakwenda kwenye sura Ash-Shu'ara. Kule tulikosoma ile aya alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi yumituni thumma yuhyin. Mbele baada ya maneno haya Ibrahim alayhi salam, baada ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala thana, baada ya kumsifu Mola wake kwamba yeye ndiye anayemuumba, yeye ndiye anayempa riziki, na yeye ndiye hata anayempa shifa anapokuwa mgonjwa, hata shifa pia inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim analijua hilo, mwalimu wa tauhid, imam at-tauhid, Ibrahim alayhi salam imam at-tauhid, wa idha maristu fahuwa yashfin, anajua kwamba mimi ninapokuwa mgonjwa anayenipa shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid hii ambayo leo kwa waislamu wengi imepotea, kwa waislamu wengi imepotea. Fa'allaqu amalahum fi shifa ala man, ala atiba wa ala aladwiya wa ala almustashfayat wa ala alkhubara, wakaweka zile amali yao katika shifa inatoka kwa wale watu ma specialist na madaktari na madawa. Hukuambiwa usiende kwa madaktari na madawa, nenda, walakin ij'al amalak fi shifa liman lillah tabaraka wa taala, jua kuwa shifa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe nenda kwa specialist utakayekwenda, nenda kwa tabibu utakayekwenda, nenda kwa hospitali yoyote kubwa unayojua duniani, lakini ashifa min Allah tabaraka wa ta'ala, akiandika utaipata. Na kama hakuiandika ile shifa, maliza hospitali zote ulimwenguni, magonjwa yatabaki pale pale. Hapa ndipo pale ambapo nimesimama, Ibrahim alayhi salam imamu tauhid akatufundisha, akatuambia wa idha marithu fa huwa yashfin, na napokuwa mgonjwa yeye ndiye anayenipa shifa. Sasa zile zilizobakia zote ni sababu, dawa ni sababu, daktari ni sababu, specialist ni sababu. Sisi tukageuza tukafanya ile sababu ndio masdar ya shifa. Ushaona pale waislamu wanapoteteleka katika masuala ya tauhid, hapa ndipo tunapoanguka katika masaili ya tauhid. Tukafanya sababu fahawalnahu ila almusabbib, ile sababu tukaigeuza ikawa ndio inayosababisha, ili hali dawa ni sababu tu ya shifa. Anayeleta shifa haqqan huwa Allah tabaraka taala, ad-dalil alladhi wa idha maristu fa huwa yashfi, rizqi inatoka kwa Allah subhanahu wa taala, alladhi huwa yut'imuni wa yasqin. Tayib, al-insan ma dawru, al-insan ni sababu, yule aliyekuandika kazi ni sababu, yule anayekupa ujira ni sababu,
yule anayekupa malipo ni sababu, huwa sababun faqat, yeye ni sababu ambaye yuko katika katikati ya ile chain ya wewe kupata riziki, si yeye anayetoa riziki. Ad-dalil wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Tabu leo mwanadamu akageuza sabab ila musabbib, akafanya yule mwanadamu ndiye anayetoa riziki. Ukamwona mwanadamu anafanya biashara ya haram, mwanadamu anafanya katika kazi ya haram, ndani ya kazi ya haram. Tayib, limadha anta ta'mal fi haram? Asema mimi nikiwacha hapa nitakula wapi? Nitakula nini? Nani atakayenipa riziki? Sasa hapa ndipo Waislamu wengi sisi tunateteleka katika masuala haya ya tauhid. Inatubidi turudi katika da'wa ya imamu tauhid, muallimu tauhid al-awwal Ibrahim alayhi salam, na kabla yake Nuh alayhi salam. Tuangalie hawa mitume waliopita mpaka kwa mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi, wamekuja kusimamisha hii da'wa ya tauhid ili tuishi nayo katika mioyo, sio tuisome na sio tusikie halafu huko katika maisha yetu tunaishi maisha mengine. Tunajua kwa kuna tauhid, tunajua bi anna Allah ar-raziq, tunajua bi anna Allah huwa musayyir al-umur wa huwa alladhi yudabbiru al-khalaiq, lakini tukija katika masuala ya kutekeleza tunakuwa tuna shida. Turudi huko ikhwan, Ibrahim alayhi salam ayuha al-ahibba aliyaomba haya mambo yote ambayo Allah amempa. Tuanze moja baada ya moja. Alisemaje? Alisema waj'alni rabbi habli, kwanza anasema rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Rabbi habli hukman, ewe mola ya Allah, habli, nipe mimi kwa njia ya hiba, nipe zawadi, nipe tunu, hukman ya hukmu. Ma maana alhukmu fi hadhihi alaya? Hukmu hapa ni ile sheria, ni ile hidayah ambayo inamuongoza Ibrahim ila tariqin mustaqim wa ila alhidayah. Nipo pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Kwa hivyo ile zawadi ya hidayah aliyopata Ibrahim alayhi salam ni kutokana na kuwa aliomba hidayah na kumomba Allah subhanahu wa ta'ala apewe hukmu. Kwa hivyo hukmu kama ni nubuwa, hukmu kama ni sharia, hukmu kama ni hidayah, yote inarudi katika hidayah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hivyo ameomba rabbi habli hukman, kisha akasema wa alhiqni bis salihin, na uende ukanikutanishe na watu salihina walio wema. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hii zawadi au kumpa ikhwan, akasema kule kwenye suratu nahli wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kwa hivyo hii hakuipata kwa amal peke yake, wala hakuipata kwa kutokana na kupasi na kupita kwa ibtilaat peke yake, la, aliomba Ibrahim akamwambia Mola wake wa alhiqni bis salihin. Kwa hivyo kazi aliifanya na dua aliomba. Tuelewane vizuri ikhwat, kazi aliifanya, amal aliifanya, wa huna dua. Kwa mambo yote mawili akayasimamisha Ibrahim. Tunafundishwa sisi wale ambao waomba peke yake, tad'u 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 biduni amal, la, haiendi ikhwan, mambo hayaendi hivyo. Tumwangalieni Ibrahim alayhi salam alipoomba akasema wa alhiqni bis salihin, alitekeleza kazi. Allah subhanahu wa ta'ala akamlipa kwa dua na akamlipa kwa ile kazi aliyofanya. Kwa hivyo wewe kila siku ukiomba, Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia maombi yako yanakwenda sambamba na ile amali unayofanya. Ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala jannatul firdaus, waifanyia kazi jannatul firdaus. Tunapomwomba Allah azza wa jalla tukimwambia Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, Allahumma amin, Allahumma ij'alna minhum, lakini tushafanya kazi ambayo itatupeleka sisi kwenye al-firdaus al-a'la. Ndivyo alivyofanya Ibrahim alayhi salam, akamwambia Mola wake wa alhiqni bis-salihin, akamwomba. Kwa hivyo amal peke yake haitoshi ikhwan, kuna kwenda na dua. Dua umombe Allah tabaraka wa ta'ala. Na maneno haya aliyoyafanya Ibrahim alayhi salam, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kadhalika anatufundisha fil hadith alladhi rawahu Ahmad fi musnadihi bi isnadin sahih, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yad'u, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba. Madha yaqul? Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wala maftuni. Hii ni dua ya mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha sisi waislamu. Tunaomba Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana
muslimin, tuhuishe, tuishi maisha yetu tukiwa waislamu, na siku tunapokufa ukichukua roho zetu, zichukue roho zetu tukiwa waislamu. Wa alhiqna bisalihin, uende kutukanisha siku ya kiyama utukutanishe pamoja na salihin, ghaira khazaya wala maftunin. Hii da'wa na duha aliomba Ibrahim alayhi salam kule katika hii sura ambayo tunaizungumzia. Kwa hivyo duha hii aliomba Ibrahim alayhi salam, akaendelea mbele baada ya kusema rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, kisha akasema waj'alli lisana sidqin fil akhirina, na unijalie ya rab unipe lisana sidqin. Maana lisana sidqin في كلمة المفسرين قاطبة katika tamko la wanazuoni wa tafsiri wengi wao takriban wote wanakubaliana kwamba tamko la lisana sidqin maana yake ni athnaul hasan. Ndio maana sasa tafsiri hii inakwenda sambamba kule na kule alikosema Allah subhanahu wa ta'ala wa atainahu fid dunya hasan. Kwa hivyo hasanati dunya ndio hii lisana sidqin fil akhirina walivyosema wanazuoni wengi, pamoja na kwamba pia alwalad salih anaingia. Kwa hivyo utajo mwema na utajo mzuri wa Ibrahim alayhi salam ukabaki, ukabaki mpaka baada mamati, mpaka leo sisi twasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Anas alladhi rawahu Muslim, alijiwa siku moja na bwana mmoja, jaahu rajul, hadithi Anas, jaahu rajul faqal, akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, amuita mtume amwambia ya khairal bariya. Bwana mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, alhadithu min hadithi Anas fi sahihi Muslim, amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam ya khairal bariya. Alipomwambia ya khairal bariya, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhaka Ibrahim, huyo ni Ibrahim alaihi salam. Khairal bariya ni Ibrahim alaihi salam. Wanazuoni katika kuielezea hadithi hii wanasema hii ni miongoni mwa tawadhu nabii sallallahu alayhi wasallam akram alkhalq, tawadhu na unyenyekevu, unyenyekevu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani anayepinga kuwa salawatu rabbi wa salamu alayhi kana khairal bariya? Alikuwa ni khairal bariya. Ibrahim kana khairal bariya wa huwa sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa ni khair albariya. Ibrahim kana khalilur rahman, na yeye kadhalika salawatu rabbi wa salamu alayhi kana khair kana khalilur rahman. Lakini alikuwa kutokamana na tawadhu aliyokuwa nayo, alikuwa sifati kama hizi mara nyingi mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizieleza kwa njia hii. Kwa hivyo akamwambia yule sahabi, amwambia dhaka Ibrahim alayhi salam, thana hasan imebaki kwa mtume wetu Ibrahim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala nabiyina afdali salati wa taslim, tawadhu. Leo baadhi yetu wanapopewa sifa kubwa kubwa namna hii anatengesha kichwa namna hii. Na tena usipomsifu ole wako. Usipomsifu ole wako. Mbona wewe unakuja hapa unazungumza na mimi na hujaniambia mheshimiwa? Mimi ni mheshimiwa, honorable. Wewe unaniambia mister. Nani akwambia mimi ni mister? Hii honorable umeipeleka wapi? Toka mlango ule pale. Una heshima. Wanadamu. صلوات ربي وسلامه عليه من تواضع لله رفعه الله اكثر الناس تواضعا. alipoambiwa ya khairal bariya pale pale akaipeleka ile sifa kwa nani? Ibrahim. akasema dhaka Ibrahim alayhi salam, kuonesha kuwa kuonesha sifa ya tawadhu kama qala alulama. Lakini ikhwan, hapa kuna tambii, tambii muhimu, pamoja na kwamba naona wakati umemalizika, lakini hapa kuna tambii muhimu ikhwan. Tambii yenyewe ni kuwa sifa hizi, sifa alizokuwa akipewa mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa aina mbili. Kuna sifa ambazo alikuwa akipewa mtume ambazo alikuwa anazistahiki na alikuwa akizipeleka kama hivi kwa Ibrahim ala sabili tawadhu. Tumeelewana kwa upande wa tawadhu. Na kulikuwa na sifa zingine mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibainisha kuwa alikuwa hana raha nazo. Hapa tuwe na tahadhari, si kwa sababu ya tawadhu, ni sababu ya kuonesha na sababu ya kuwafundisha Waislamu kuwa milango hii ni milango ya hatari. Mkianza kufungua milango hii itawapeleka pahala ambapo siko. Inaweza ikawapeleka katika ushirikina, inaweza ikawapeleka katika njia ambayo sio, au ikawapelekea kufanya mambo ambayo hayafai kama walivyofanya wale waliowatangulia.
miongoni mwa manasara na mayahudi. Mtume akasema la tatruni kama atrat an-nasara al-masih, musini sifu sana kama walivomsifu nasara masih Isa alayhi salam, wakamsifu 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 mpaka wakamfikisha daraja na manzila, wakamwambia ibnu Allah, mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale katika hadithi Anas wakaja watu, fi hadithi Anas min fi sunani an-nasai bi isnadin jayyid, walikaja watu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine bani Amir, katika riwaya nyingine Wafid, katika hadithi Anas wakaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia ya sayyidana wabni sayyidana wabni sayyidina ya khairana wabni khairina. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya hayakumfurahisha. Tasangalieni tofauti ya tawadhu na tofauti ya kurekebisha. Akamwambia qulu qawlakum au ba'ta qawlikum, semeni maneno mnayosema au baadhi ya maneno mnayosema. Wala yastahwiyannakum shaytan, lakini muwe na tahadhari, shaytani asiwacheze. Tumeelewana vizuri hapa ikhwan? Tuelewane vizuri. Kuna tawadhu pale aliposema dhaka Ibrahim, tawadhu. Hapa alipoambiwa ya sayyidana wa ibn sayyidina ya khairana wa ibn khairina au ya sayyidana wa ibn sayyidina ya khairana wa ibn khairina, hapa alipoambiwa maneno haya akawaambia qulu biqaulikum au qulu qaulakum au ba'dha qaulikum la yastahwiyannakum ash-shaytan, shaytani asiwacheze. Innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu na mtume wake. Ma uhibbu, sipendelei an tanziluni فوق ما انزلنيه الله سبحانه وتعالى, منيweke daraja zaidi ya ile daraja alionipa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wa ala ali. Hapa sasa hapa kuna warning, hapa kuna tahadhari ya kwamba kuna milango mingine ambayo ni milango ya shaytani, anaweza akaifungua ikawapelekea watu wakamsifu wakamsifu mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakampa manzila na daraja ambayo mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi hafai kuwa nayo. Ndipo pale milango hii ilipofunguka, na milango hii watu walipoifungua na kutofuata yale maagizo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, walimfikisha mtume katika yale aliyosema au la? Naam, walimfikisha. Waliingia katika la yastahwiyannakum shaytan au la? Waliingia katika riwaya ile nyingine la yastajriyannakum shaytan, wakaingia pale ndani wakamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami, katika ilmu ulionayo ewe Rasulullah ni ilmu ya lauh, ilmu ya lauh almahfuz unayo, na ilmu ya ile kalamu iliyoandika mwanzo, ilmu hiyo unayo, ilmu lauh wal qalam. Ma hadha ikhwan? Hasa pale watu wanapotoka barabara aliyopanga mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza, hapana shaka lazima kutotokea maafa. Kwa hivyo salawatu rabbi wa salamu alayhi Ibrahim akaomba, نسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل والتوفيق والسداد, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.